Wako wazazi wana watoto wa kike lakini wanauoga kumwachia mtoto wa kike na anakwenda jeshini. Kwa sababu nyumbani akiwa na mtoto wa kiume na wa kike kuna namna kwenye tamaduni zetu tunawalea tofauti. Hali ikoje kwenye kumlea mtoto wa kike anayekuja kujiunga na jeshi? Mtoto wa kike na mtoto wa kiume wote wanalelewa sawa, japo tuna mahitaji tofauti. Kwa mfano mimi mwenyewe niko hapa, nilianzia huko, ndio maana leo nimefika hapo. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wazazi walezi, mtoto wa kike ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa anathaminiwa kama mtoto wa kiume. Wote wanapata malezi sawa na mahitaji, kama ni matibabu wote watapata. Kama ana tatizo lolote ataeleza tatizo lake, atasaidiwa. Kwa hiyo hakuna ubaguzi. Ndio maana na sisi mnatuona tupo. Tunafanyaje sasa, kwa sababu dunia pia inabadilika. Ndiyo. Kuna teknolojia, saizi tuna AI na mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye ulimwengu wa kisasa. Jeshi linafanyaje kwenye mafunzo ili vijana hawa wanapotoka, hata kama hawatoendelea, wawe wako relevant kwenye dunia hii tulionayo kwa sasa? Vijana wanaelekezwa. Kwa mfano sasa hivi tunaenda, kwa mfano tunavyokuwa kwenye uzalishaji. Ndio. Kwa mfano kilimo sasa hivi tunatumia zana, tuna matrekta ya kutosha. Vijana wanalima kwa matrekta na wakuta ni vijana wenyewe hao wanaolima. Inabakia zile kazi ndogo ndogo, maswala kwa mfano maswala ya kidigitali ya maswala ya kompyuta, wanavyokuwa na apply kwenda vyuo vikuu, kila kitu kinafanyika pale pale kosini, kambini. Zamani ilikuwa wanaruhusiwa kwanza, wanatawanyika wote, wanaenda majumbani kuanza kuapply kwenda vyuo vikuu nini, baadaye tena wanarudi. Muda wa mafunzo unarudi ni nyuma, tunakuwa tunapoteza muda kidogo. Lakini sasa hivi kila kitu kiko pale. Sana sana tunachowaasa vijana wa Kitanzania wajikite kwenye mambo yenye manufaa kulingana na utandawazi, wasiende kuiga mila na tamaduni na desturi zisizokuwa za Kitanzania ambazo zinaweza zikawatoa kwenye yale malezi bora. Kwa hiyo Jeshi la Kujenga Taifa linajitahidi kumlea kijana sawa kwenda na wakati, lakini kwa mambo yale ambayo yana manufaa kwake na kwa taifa.